Tunashukuru Mungu kwa nafasi hiyo ya kipekee, ametujalia neema na ametupatia pumzi ya kuweza kufika katika siku hii ya leo ili tupate kusikiliza ujumbe wake. Wacha nichukue nafasi hii nipate kuwasalimu nyote. Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane jameni. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu sana kwa nafasi ya kipekee ambayo ametujalia jioni ya leo ili kwamba tuweze kuendelea na msururu wa mafundisho yetu ambayo tumekuwa tukiangalia unabii wa Biblia, na tukajiuliza unabii ni kitu gani. Petro wa pili 1:19-20, unabii ni kitu gani ambacho inapaswa kila mwanadamu ambaye yuko duniani sasa, anayesikiza, yuko hapa, yuko nyumbani, anapaswa kuelewa jambo moja. Tunahitaji kitu cha
kutamulikia katika dunia hii. Soma mtumishi wa Mungu. Kitabu Petro wa pili 1:19. 1:19. Eh. Andiko linasema. Ndio. Nasi tuna lile neno la unabii. Na usikilize vizuri mkaaji wa sehemu hii ya Egerton. Maandiko yanasema tuko na neno lile la unabii lililo imara zaidi. Kumbe si dhaifu. Maandiko yanasema liko imara zaidi. Ehe. Ambalo eh mkiliangalia ndio kama taa ing'aayo mahala penye giza. Mnafanya nini? Mwafanya vyema. Ehe. Mpaka kutakapo pambazuka. Alafu na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Kwa hiyo maandiko yanasema tuko na neno la unabii. Bible prophecy, neno la unabii ni taa inayotumulikia mahali penye giza. Kwa sababu gani? Dunia hii, ndugu na dada mpendwa unayesikiliza, imejaa giza la kiroho. Na kwa sababu dunia hii imejaa giza la kiroho, inahitaji taa ya kukumulikia. Na ndio maandiko yanasema tuko na neno la unabii ambalo liko imara zaidi. Na maandiko yanasema tukiliangalia kama taa ing'aa mahali penye giza, tunafanya vyema mpaka kutakapo pambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwetu. Swali tunauliza, nyota ya asubuhi ndio kitu gani ambayo itazuka mioyoni mwetu? Ufunuo 22 mstari wake ni 16. Mtumishi, fika maeneo hayo. Tunahitaji taa, mpendwa usikilize, ambao uko katika sehemu hii, yeyote ambao unatembea, uko kazini kwako, umekaa, uko katika sherehe zako, ni jambo moja upate kufahamu. Tunahitaji taa ya kutumulikia mahali penye giza, maana dunia imejaa giza. Na imesema nyota ya asubuhi itazuka mioyoni mwetu. Ndio tunauliza swali, nyota ya asubuhi ni kitu gani? Soma mtumishi. 22:16 Ufunuo. Barikiwa. Mimi Yesu eh nimemtuma malaika wangu. Naomba uweke microphone vizuri, watu wasikize ujumbe vizuri. Barikiwa. Soma. Inasema eh mimi Yesu ndio nimemtuma malaika wangu ehe kuwashuhudia ninyi mambo hayo ndio katika makanisa. Soma. Mimi ndimi niliye shina na mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi. Kwa hivyo Yesu ndiyo nyota yenye kung'aa ya asubuhi. Maandiko alisema tukisoma neno la unabii, nyota asubuhi itazuka mioyoni mwetu. Kwa hivyo Yesu mwenyewe atakuja afanye kikao pamoja na watakatifu wake. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio sababu maandiko anasema tunahitaji taa ya kutumulikia mahali penye giza. Dunia hii imejaa giza la kiroho, na tunahitaji taa. Taa ambayo ni Yesu Kristo. Mtumishi. Naam mwalimu. Sasa kama taa ni Yesu Kristo, inatuongoza katika unabii. Ndio maana tumekuwa tukijifundisha tangu tulipoanza, tukijifundisha mambo makubwa ambayo Mungu amehitaji watoto wake wa sehemu ya Egerton wakapate kusikia. Sijaelewa ni Egerton ama ni Egerton. Bado sijaelewa. Nafikiri mtanieleza baadaye. Egerton ama Egerton? Wasomi wanasema Egerton. Egerton eh? Lakini sisi tunasema Egerton. Ah, barikiwa sana. Kwa hiyo maandiko yanasema tukisoma unabii, Yesu mwenyewe atafanya kikao pamoja na sisi. Mtumishi wa Mungu. Naam. Wakati tunapoangalia dunia hii, na hata wewe ni shahidi unayetembea katika sehemu hii, kweli utagundua kwamba kuna jambo moja linalojitokeza katika dunia hii, kwamba vile dunia inavyokaa, hata ukitembea ukiuliza watu watakwambia miaka hii haiko kama ilivyokuwa kule nyuma. Mambo yanaenda yakibadilika. Ni kwa sababu gani? Jambo moja ni dhahiri, mkaaji wa Egerton, dunia hii vile tunavyoijua, vile tunavyoienzi, inafika mwisho wake. Mwisho wake unakaribia zaidi, mtumishi. Lakini kwa sababu Mungu ni wa rehema, awezi akaangamiza. Soma Amosi 3:7. Maana dunia hii, mpendwa, dunia hii inaisha. Dunia hii ukiangalia vile watu wanavyokaa, vile watu wanavyokula, vile watu wanavyovaa, vile watu wanavyotembea, utagundua jambo moja: dunia inakaribia mwisho wake. Na Mungu anakuja kuangamiza dunia hii, wapendwa. Mungu anakuja kuangamiza dunia hii. Lakini Mungu ni wa upendo. Hata angamiza dunia hivyo, lazima ataonya watu wake. Soma uzikie Amosi 3:7. 3:7 Amosi nasema, ndiyo, hakika eh Bwana Mungu ndiyo hatafanya neno lolote. Maandiko anasema Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake. Nani? Manabii. Eh, siri yake. Kwa hivyo Mungu lazima atafunulia watumishi wake. Lazima atakufunulia wewe
lazima atanifunulia mimi. Tupate kuelewa siri yake ili tusije tukapatwa kama hatuna habari. Maana Mungu anakuja kuangamiza dunia hii, mtumishi. Kweli. Na anakuja kuiondoa kwa njia ambayo watu watabaki wakiangalia na meno. Lakini Mungu anataka watu wake wakapate kuelewa. Na ndio sababu tunasoma ujumbe ambao unatuongoza kipindi hiki. Ujumbe wa malaika watatu. Enda Ufunuo 14, mstari yake ni wa 16. Tunaomba. Mfalme, tunasema ni asante, jina lako litukuzwe jioni ya leo. Maana umekusudia watoto wako wa maeneo haya ya Egerton wakapate kusikiliza ujumbe wako, ujumbe wa wakati wetu. Tunakuomba Bwana, tunapoanza kwa pamoja na kila mmoja wetu, nitumie mimi mtumishi wako kama chombo tu, maandiko yote ambayo nataka watoto wako wakapate kuelewa jioni ya leo. Ninakuomba kwa unyenyekevu Bwana, nikumbushe nipate kuyatoa kwa usahihi na kwa ushahidi mkubwa ambao unatoka mbinguni. Jina lako litukuzwe sasa na hata milele, ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Amen. Ufunuo 16:14 mstari wake ni wa 16. Fika sehemu hiyo. Inasema kitu gani? Ufunuo 14 mstari wa 6. Wapendwa, watu wengi wanashangaa ni vitu gani vinaonyeshwa hapa. Hii ni Biblia. Hii ni Biblia. Si uchukue ile Biblia ambayo unasoma uko nyumbani uangalie. Ama umekaa hapo, chukua Biblia ufungue. Ufunuo 14:16. Uone kama sio hii. Ana Mungu mwenyewe ndiye ametupa ruhusa ya kusoma. Ukisoma Habakuki 2:2 utapata habari hiyo. Mungu anasema tuchore watu wakapate kuelewa. Soma mtumishi. Ufunuo 14:16. 14:16 andiko linasema, ehe, na yeye aliyeketi juu ya wingu. 14, hata 14:14. Barikiwa. 14:14. Eh, kisha nikaona, ndio, na tazama, ehe, wingu jeupe. Hata wewe angalia, hata wewe ambaye unatembea, si usimame dakika tano usikilize. Yohana Patmo anasema akaonyesha wingu jeupe. Alafu na juu ya wingu hilo, na juu ya wingu hilo ameketi mmoja, eh, mfano wa mwanadamu. Soma. Mwenye taji ya dhahabu, ehe, juu ya kichwa chake. Alafu na katika mkono wake nini? Mundu mkali. Alafu na malaika, eh, mwingine, ehe, akatoka katika hekalu, akimlilia kwa sauti kuu, yeye aliyekuwa ameketi juu ya lile wingu, tia mundu wako, ukavune, kwa kuwa saa ya kuvuna, imekuja. Alafu kwa kuwa mavuno ya nchi yamefanya nini? Yamekomaa. Angalia, malaika anamwambia huyo ambaye ameketi juu ya wingu, tia mundu wako mkali ukavune, maana mazao ya nchi yamekomaa, mavuno yamekomaa. Aya, mtumishi. Sasa kama huyo anakuja kuvuna, kitu gani? Hapo lazima ujiulize maswali mawili matatu. Maana anakuja kuvuna, ngano ama mchele ama mahindi ama maharagwe. Huyo anakuja kuvuna, kitu gani, mtumishi? Lazima kuwe na kuna kitu ambacho kimeiva katika dunia. Kweli. Watu wa Mungu lazima wahubiriwe ili wapate kuiva, wakuwe tayari kwa ajili ya kuvunwa, wapokee uzima wa milele. Sasa kwa sababu anavuna, mtumishi, lazima kuna ujumbe ambao umepelekwa ndio akuje kuvuna. Rudi mstari wake wa 6 sasa. Mstari wa 6 inasema, ujumbe wa malaika watatu, ambao ujumbe huu hata uende wapi, watu wa Mungu peke yao ndio wanaohubiri ujumbe wa malaika watatu katika dunia nzima. Mtumishi. Naam mwalimu. Enda Catholic kesho. Kweli. Usikie kama utasikia ujumbe huu. Na atusemi kwa chuki. Hapana. Tunajaribu kuinua watu wapate kuelewa Mungu ana ujumbe gani katika dunia hii. Kweli. Enda Jeshi la Wokovu kesho. Jeshi la Wokovu. Naenda mimi, nimezaliwa huko. Mimi nimezaliwa Katoliki. Naenda mbele. Naenda mbele. Jeshi la Wokovu la enda mbele. Askari wa Yesu. Huko ni matarumbera pu pu ru huko wakipita huko. Wauliza ujumbe wa malaika watatu, anakuangalia na meno, ajui. Soma mtumishi. 14:6 Ufunuo andiko lasema, kisha nikaona malaika mwingine. Ujumbe huu utausikia kwa watu wa Mungu peke yao. Ndio wanafundisha dunia ujumbe wa malaika watatu. Uwori hata kufundisha ujumbe huu, atakwambia repentance and holiness. Nanga aweza akakufundisha ujumbe huu, atakwambia ulikuja kwangu na matuta.
Kanyari haeta kakufundisha ujumbe atakuambia panda mbegu. 3:10. Lakini ujumbe wa malaika watatu unapatikana na watu wa Mungu peke yake. Na ndio unausikia katika maeneo haya. Na ndio sababu unaona mtumishi, watu wengi wanashangaa, hii ni vitu gani? Kweli. Soma, uzigie. Inasema andiko. Kisha nikaona malaika mwingine. Yana Patmo akiwa katika kipindi hicho cha Patmo. Anasema alionyeshwa akaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu. Safi. Mwenye injili ya milele. Ehe. Awahubiri hao. Wakao juu ya nchi. Safi. Na kila taifa. Watu wa kila taifa. Na kabila. Watu wa kila kabila. Na lugha. Watu wa kila lugha. Na jamaa. Akasema nini? Akasema. Malaika wa kwanza akasema kwa sauti kuu. Mcheni Mungu. Akasema mcheni Mungu. Na kumtukuza. Na mumtukuza Mungu. Kwa maana. Ehe. Saa ya hukumu yake. Saa ya hukumu ya Mungu. Imekuja. Ehe. Msujudieni yeye. Ndiyo. Aliyezifanya mbingu na nchi. Ehe. Na bahari. Na nini? Na chemichemi za maji. Usikiliza vizuri. Ujumbe wa malaika wa kwanza. Ambaye anaonya dunia. Watu wa Ikatoni. Malaika wa kwanza ujumbe wake kwako. Anakurudisha kwa ibada ya kweli. Maana watu wameacha Mungu. Wamevuma. Soma Kolosai 2:23. Tarudi kwenye Ufunuo mtumishi. Watu wamekuwa na ibada zao tofauti tofauti. Ambao si za Mungu. Watu wamebuni ibada zao. Malaika wa kwanza anarudisha dunia nzima katika ibada ya kweli. Watu wajue ibada ya kweli. Wamrudie Mungu wa mbinguni. Soma mtumishi. Wakolosai 2:23. Malaika huyo anarudisha dunia nzima katika ibada ya kweli. Soma. Andiko linasema, hey. Mambo hayo ndio yaonekana kuna yanaonekana kana kwamba yana hekima. Mambo hayo, kuna mambo ukiangalia katika ibada utaangalia uone ni kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada, katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe. Kwa hiyo wanadamu wamejitungia ibada zao wanadamu. Lakini ujumbe wa malaika wa kwanza anarudisha dunia yote kwa ibada ya kweli. Uangalia katika dunia mtumishi sahi. Ukiangalia hata Waislamu utaona wako na ibada za ibada ya kutunga. Kweli. Ukisoma Qur'ani sura ya 2 aya 158. Kuna ibada ambayo inafanyika huko, ibada ya kusai, ya kuruka mawe, mawe mawili inaitwa Safa na Marwa. Hiyo ni ibada ya kutunga. Hakuna nabii mwingine yoyote ameifanya ibada kama hiyo. Hakuna ibada ya kutunga. Na duniani vile tunavyoishi, hata katika maeneo ya Ikaton, wanadamu wamejitungia ibada nyingi. Wacha kukuche kesho ndio utaona ibada, utashangaa huku kila sehemu watu wako kwa ibada. Lakini hizo ibada waulize ulitoa wapi? Anakuambia wewe bwana shughulika na mambo yako. Wacha pepo la maswali. Nyamaza. Hana cha kukujibu. Ibada ya watu kujitungia. Ibada za uongo. Na mimi uambia watu hiyo mtumishi. Kweli. Kama uko kwa ibada ambao wewe ukaitetea kimaandiko, toka huko. Unavaa nini huko? Hakuna. Mimi mtumishi, naam. Nilibatizwa kwa bendera. Niliwekwa kwa bendera. Nikakula inaitwa ahadi ya askari kijana. Nikainua kidole kama chakani. Tupe habari. Ahadi ya askari kijana, kwa maana nimeziacha dhambi zangu, sasa na mtu kwa msaada wako nitakuwa askari kijana. Nikakuwa. Lakini nikajiuliza hii yote ninaanza pata biarini yake kwa Biblia gani? Hakuna. Hamna. Askari kijana, askari mzima, hakuna. Nikatoka huko. Maana singeweza kuitetea. Ulibatizwa wache kwa bendera. Nikawekea bendera. Huko siku batizwa. Ni ibada siwezi nikaitetea kimaandiko. Ndio sababu naambia watu mtumishi. Naam. Kama uwezi ukatetea ibada yako, unafanya nini huko? Usitoma huko tu. Mungu anataka watu wake wakapate kuelewa ujumbe wa wakati. Malaika wa kwanza anarudisha dunia yote katika ibada ya kweli, ibada ya Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Malaika wa kwanza. Malaika wa pili, Ufunuo 14 mstari wake ni wa 8. Inasema, malaika wa kwanza anarudisha dunia yote katika ibada ya kweli. Na malaika wa pili je? Soma. Kisha mwingine. Ehe. Malaika wa pili. Yohana akaona malaika wa pili. Akafuata akisema. Akisema nini? Umeanguka. Malaika huyo wa pili
amekuja na ujumbe fulani, anasema umeanguka. Umeanguka nani? Babeli. Eh, mji ule ulio mkubwa. Kwa nini? Maana ndio ulio wanywesha mataifa ehe yote ehe, mvinyo ya ghadhabu ya washirati wake. Malaika wa pili ujumbe wake anaambia watu wa Ikaton, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa. Aya, sasa mtumishi, hapa kuna kitu kingine kimejitokeza. Kuna Babeli imetajwa, sawa? Kweli. Ni Babeli gani ambayo inatajwa na malaika huyu? Angalia. Utasikia watu wa marasta, wanajiita marasta farian, wakiimba kuhusu Babylon. Utadhani kuna kana kwamba kuna kitu kizuri. Mungu hajaifurahia chochote kimetoka Babeli. Hajawaifurahia. Na ana mpango wa kufurahia. Babeli ambayo inatamkwa na huyu ni Babeli gani? Katika Biblia kuna Babeli tatu. Sawa mtumishi? Kweli. Babeli ya kwanza ni gani? Soma Mwanzo 10 mstari wa 8. Nionyeshe watu kitu fulani hapa. Malaika huyu wa pili anaonya, anasema Babeli umeanguka. Sasa lazima tujue ni Babeli gani inazungumziwa. Mwanzo 10 mstari wa 8 inasema namna gani? Mwanzo 10 mstari wa 8. Mstari wake ni wa 8, andiko linasema, ehe, Kushi akamzaa Nimrodi, alafu akaanza kuwa mtu hodari katika nchi. Eh, alikuwa hodari kuwinda wanyama mbele ya Bwana. Safi. Kwa hiyo eh, watu hunena eh, kama Nimrodi hodari wa kuwinda wanyama mbele za Bwana. Ehe. Mwanzo wa ufalme wake. Mwanzo wa ufalme wa Nimrodi ulikuwa Babeli. Ulikuwa Babeli na Ereku. Na Ereku na Akadi. Eh, na Kalne. Wapi? Katika nchi ya Shinari. Kwa hiyo ufalme wa ama Babeli ya kwanza ni ile inapatikana katika Mwanzo 10, Babeli ya Nimrodi. Mtu wa kwanza kukusanya watu kama taifa chini ya jua, Babeli ya kwanza ya Nimrodi. Lakini malaika huyo azungumzii hiyo. Sasa anazungumzia Babeli gani mtumishi? Babeli ya pili ni gani? Danieli 1:1. Soma usikie, nikuonyesha Babeli ya pili. Alafu nikuonyesha Babeli ya tatu ambayo malaika huyu anaonya watu wa Mungu wachomoke huko ndani. Soma Danieli 1:1. Ehe. Andiko lasema hivi. Ndio. Katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoakimu, ehe, mfalme wa Yuda. Ndio. Nebukadreza, ehe, mfalme wa Babeli. Kwa hiyo Babeli ya pili ni ya Nebukadreza. Na tunaingia hapo leo mtumishi. Kweli. Babeli ya pili ni ya Nebukadreza. Ah, tumepata Babeli ya kwanza ya Nimrodi. Babeli ya pili tumepata ni ya nani? Ya Nebukadreza. Babeli ya tatu ni gani? Ufunuo 17 mstari wake ni wa kwanza. Nikuonyeshe kitu. Ufunuo 17 mstari wake ni wa kwanza. Soma mtumishi. Ufunuo 17 mstari wake ni wa kwanza, andiko linasema. Hii ni Ufunuo 17 mstari wa kwanza. Angalia, usikose katika mkutano, utaelezwa mambo mazito kuhusiana na vitu hivi. Soma. Akaja mmoja wa wale malaika saba. Tunatafuta Babeli ya tatu. Akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba. Ehe. Akanena nami akisema, safi, njoo huku. Hata wewe kuja huku. Njoo huku, mkaji wa Ikaton. Njoo huku, nitakuonyesha hukumu eh, ya yule kahaba mkuu. Na sisi tutakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi. Aketie juu ya maji mengi. Endelea. Ambaye wafalme wa nchi eh, wamezini naye. Wafalme wa nchi zote, Kenya, Uganda, Tanzania, Somalia, Afghanistan, wote wamezini na huyu mama. Nao wakao katika nchi. Na wakaji wa nchi, watu wa Ikaton, Nakuru, Njoro, wote kule wamefanya nini? Wamelevia ehe, kwa mvinyo ya washirati wake. Aha. Akanichukua katika roho. Safi. Hata jangwani. Ndio. Nikaona mwanamke. Yana anasema aliona mwanamke. Ameketi juu ya mnyama mwekundu sana. Ameketi juu ya mnyama mwekundu sana. Mwenye kujaa majina ya makufuru. Na alijaa majina ya makufuru, matukano, blasphemy. Endelea. Mwenye vichwa saba. Alikuwa na vichwa saba. Na pembe 10. Endelea mtumishi. Na mwanamke yule. Eh. Alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau. Huyo mwanamke alikuwa amevaa nguo ya rangi ya zambarau vile unavyoona. Na nyekundu. Na nyekundu. Amepambwa kwa dhahabu. Ehe. Na kito cha dhamani. Safi. Na lulu. Ndio. Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu. Ehe. Mkononi mwake. Safi. Kilichojawa. Ehe. Na machukizo. Na machafu ya uasherati wake. Soma.
Na katika kipaji cha uso wake, sikiliza vizuri. Katika kipaji cha uso ya huyu mwanamke, alikuwa na jina limeandikwa la siri. Kwa hiyo ni jina la siri. Kumbe ni la siri, mtumishi. Kweli. Na ndio sababu watu hawana habari na kitu hiki. Hawaelewi. Siri. Maandiko yanasema ni jina la siri gani? Babeli mkuu. Babeli mkuu. Mama wa makahaba. Mama wa makahaba. Na machukizo ya nchi. Kwa hiyo huyu ndiye mama wa makahaba wote. Hata waiga tuliwekea mama mtumishi. Kweli. Makahaba wote, huyu ndio mama yao. Wakimwona wanakimbia, mama amekuja, mama huyu huyu. Usikose hivi ya leo. Tunakuja kuingia huko tuone ni kitu gani mtumishi. Kwa hiyo tumepata Babeli ambazo zimetajwa katika maandiko. Babeli ya kwanza ya Nimrod, Babeli ya pili ya Nebukadneza. Na malaika huyu anaambia watu watoke katika Babeli ya kiroho. Babeli ya kiroho ambayo tumeona katika Ufunuo 17. Malaika watatu ujumbe wake nao ulikuwa namna gani? Ufunuo 17 mstari wa 9. Malaika watatu. 17. 17 Ufunuo 14. 14:9. Huu ni ujumbe ambao wapendwa huwezi ukausikia mahali pengine popote. Hata ukifungulia matelevisheni utausikia. Utasikia tu migurumo ya miujiza. Come expecting a miracle. Lakini ujumbe huu utausikia. Ujumbe huu unapatikana tu kwa watu wa Mungu. Soma mtumishi. 14:9 inasema. Hey. Na mwingine. Ndiyo. Malaika watatu. Uh-huh. Akawafuata. Uh-huh. Akisema kwa sauti kuu. Akisema kwa sauti kuu nini? Mtu awaye yote. Mtu awaye yote. Akimsujudu huyo mnyama. Na sanamu yake. Ndiyo. Na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake. Au katika mkono wake. Na ndio wengi wakadanganya. Wakaambiwa tu hiyo chapa ni na huduma namba. Jama. Mimi sijui watu usoma Biblia wakiangalia wapi. Usikose kwa mkutano utaelewa chapa ni kitu gani. Maliza mtumishi. Yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji. Malaika watatu wanaonya dunia. Mtu yeyote asijaribu kufanya ibada ambayo haitamfurahisha Mungu. Mtumishi. Naam mwalimu. Ujumbe ambao uko katika sehemu hii ni ujumbe ambao wanadamu wanapaswa kuangalia kwa vizuri. Maana Yesu alipokuwa na wanafunzi wake walikuja akamuuliza swali moja. Hivi Yesu, kabla ya kuja kwako hii dunia itakuwa namna gani? Ni nini dalili ya kuja kwako? Hebu soma kitabu cha Mathayo 24 mstari wake ni watatu. Walienda wakamuuliza Bwana Yesu, kabla ya kuja kwako ni nini dalili? Tueleze dalili. Jambo lina imani hata wakaaji wa sehemu ya Egerton wangependa kufahamu dalili za kuja kwa Yesu mtumishi. Hebu soma andiko hilo. Mathayo 24 mstari wa 3. Inasema hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faraga. Wakisema ni tuambie. Wakamwambia Yesu, tuambie. Mambo hayo yatakuwa lini? Hata nina imani swali hilo liko kwa ndani yako saa hii unauliza. Mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako? Na ya mwisho wa dunia? Yesu akamwambia kitu gani? Yesu akajibu akamwambia. Yesu akamwambia na anakuambia jioni ya leo. Angalieni sana wakaaji wa Egerton. Mtu asiwadanganye. Endelea. Inaendelea ikisema, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu. Yesu anasema kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu. Wakisema mimi ni Kristo. Kwa hivyo Yesu alifahamu jambo hilo. Na ni sababu akasema mtu asiwadanganye. Yaani mkaji wa Egerton. Usikubali kudanganyika mkaji wa Egerton. Yesu anasema wengi watakuja kwa jina langu. Wakisema mimi ni nani? Mimi ni Kristo. Endelea. Inasema Wengi watakuja kwa jina langu. Ndio. Wakisema mimi ni Kristo. Nao watawadanganya wengi. Ndio. Nanyi mtasikia habari za vita. Na matetesi ya vita. Yesu anasema mtu asiwadanganye. Usikubali kudanganyika hata siku moja. Yesu alijua jambo hilo. Na ndio sababu akaonya watu wake. Akaonya watoto wake. Ambao watoto wake wa leo ni wewe pamoja nami. Anasema mtu asiwadanganye. Usikubali kudanganyika. Yesu akasema.
Nataka nikuonyeshe jambo moja hapa ili upate kuelewa. Yesu alisema watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, na watadanganya wengi, lakini akasema usije ukakubali kudanganyika. Yesu akasema, asali sana, Yesu akasema usikubali kudanganyika. Wengi watakuja kwa jina langu, angalia, wengi. Yesu alizungumza na mambo haya, watu walidhani yako mbali, lakini vile tunavyozungumza hivi leo yako kwetu hata siku ya leo. Yesu alisema watu wasidanganyike. Ukiangalia kwa ukweli, hao watu wanapoamua walidanganyika kusakata densi. Yesu alisema wengi watakuja kwa jina langu, kibwe bwe na kuonyesha mbwembwe za kila aina. Na somi hiyo Biblia. Kuitwa Yesu naona si kama swala ngumu sana. Angalia mtumishi, mwalimu, ati Yesu wa wapi? Tongareni. Tongareni iko hapa Bungoma. Pale Bungoma pale. Unaenda Nakuru unachukua climax paka Bungoma. Nimekuwa huko. Umekuwa huko? Nimefika huko. Yesu anakula kuku na ugali huyu. Na supu. Na supu. Yesu. Nana jina moja sijui lienda hapa. Yesu. Yesu akasema Yesu Kristo. Mtumishi, 1:26 kitabu cha Luka, cha Mathayo. Mathayo 1:16 barikiwa. 1:16 Mathayo andiko linasema Yesu alisema usidanganyike, mkaji watoko hapa. Naangalia vile watu walidanganyika. Huyu bwana ame hii ni K24. Usije ukasema ni mimi, ni K24 ilitoa. Yesu watongare. Huyu ni Yesu Muluya huyu. Soma. Andiko linasema, "Eh, Yakobo akamzaa Yusufu, ehe, mumewe Mariamu." Ndio. Aliyemzaa Yesu, aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo. Kwa hiyo Yesu tunayemhubiri hapa Ikatoni, ni Yesu aitwaye nani? Kristo. Lakini huyo anaitwa Yesu nani? Watongareni. Angalia. Hii haiko London, iko hapa Kenya, hapa Western. Ai! Na kama kuna watu mtumishi wana vituko. Hata mimi natoka huko Western, Uluyani. Natoka huko. Huko ndio kuna Mungu wa kwanza, Yehova wa Jehovah alitokea huko Muluya. Kweli. Na kulanga kuku na ugali. Aliwaacha. Na alikufa, watu wakasema hajakufa, ameenda. Huko kumetokea Licha Musambwa, alitokea huko Western, sio sehemu nyingine. Na huko juzi kumetokea Yesu atongareni. Ndio. Yesu akasema muangalie sana usije ukadanganyika. Unajua ninaposoma Biblia mtumishi? Na mwalimu. Biblia unipa faraja sana. Kwa sababu Biblia kila kitu ambacho imezungumza kinajitokeza wazi wazi. Kila kitu ambacho Biblia imezungumza kinajitokeza. Lakini utasikia watu wakisema, "Oh, Biblia si kitabu cha Mungu Waislamu." Naomba muokoke. Mukubali Yesu Kristo awasafishe. Maana ukiendelea kuzungumza hivyo, itakuwa kidogo ni hatari sana. Yesu Kristo akasema tujitunze sana. Huyu alitokea Bungoma, mwingine ndio huyu, msikilize vile anavyosema. Yeye ni nani? Alfa na Omega. Ehe. Mwanzo na mwisho, Mungu muumba wa mbingu na nchi na viumbe vyote. Sasa huyu jamani Yesu huyu. Miaka 2000 iliyopita. Sikiliza kufuru. Nilikuja ulimwengu kanikataa. Ai. Lakini baada ya ulimwengu kuweza kunikataa, ndipo ambapo nimefanya kazi kwa kipindi kifupi, nikaacha msaidizi. Msaidizi hakueleweka. Watu wakafanya tofauti. Ala. Kwa hiyo nimeamua kuja tena Alfa na Omega. Mungu wa mbingu na ardhi na viumbe vyote. Oi, jamaa anaambia watu yeye ni Alfa na Omega. Mwanzo na mwisho. Ala. Na watu wanaamini. Yesu alionya watu mapema mtumishi. Kweli. Akasema angalieni msidanganyike.
Alfa na Omega ni nani? Isomee 22:13 kitabu cha Ufunuo. Ama 1:8 Ufunuo ile utapata. Moja kazi ya hiyo. Yesu alisema watu uchunge sana usije ukadanganyika. Na ni dhahiri kwamba watu wameanza kudanganyika kiasi kikubwa. Na watu, kuna watu maelfu wanaowafuata watu kama hawa. Anakuja anadanganya watu kwamba yeye ni Yesu. Na watu wanamfuata. Soma mtubishi. Hata kuna mwingine alitokea Kitengela juzi. Na alifukuzwa na serikali. Penda mwenu. Wewe si Yesu, alifukuzwa. Juzi hapa Kitengela. Anasema hawezi kufika kwa Mungu bila mimi. Hapa Kitengela. Waongo. Na Kiserian. Ametokea ati Yesu amefukuzwa kile. Naona huyu Yesu anapenda muziki sana. Huyu ako na system kali sana hapo nyuma. Hatari sana. Ako na ufa eh? Ako na ufa hapo. Na TV. Yeah. Yaani Yesu anaangalia soap opera huyu. Kweli. Soma mtumishi. 1:8 Ufunuo inasema, ehe, mimi ni Alfa na Omega. Mungu anasema mimi ni Alfa na Omega. Mwanzo na mwisho. Mwanzo na mwisho. Asema Bwana Mungu. Ah, kwa hiyo Alfa na Omega ni Mungu wa mbinguni. Lakini leo hii mwanadamu anajiinua, anasema yeye ndiye Alfa na Omega. Mungu anamwambia kitu gani? 50:16 kitabu cha Zaburi. Mungu ana ujumbe kwako, Mose, usikie wewe vizuri. Mungu ana ujumbe kwako. Na yeyote yule akina Owori wakiwemo. Owori alisema huwezi fika kwa Mungu bila nitakuwekea hiyo video sahihi. Mungu ako na ujumbe special kwake. Kwa watu kama hao, huyu Owori na wale wengine wanaojiita Mungu. 50:16 kitabu cha Zaburi. Mungu anasema kitu gani? Anasema hivi. Eh, bali mtu asiye haki. Mtu asiye wa haki kama wewe. Mungu amwambia. Mungu anamwambia hivi. Una nini wewe? Wewe una nini? Kuitangaza sheria yangu? Ehe. Na kuliweka agano langu kinywani mwako? Soma. Maana wewe, eh, umechukia maonyo. Wewe umechukia maonyo na kuyatupa maneno yangu nyuma yako. Na umetupa maneno yangu nyuma yako. Ulipomuona mwizi, eh, ulikuwa radhi naye. Na huyu sio mwizi wa kupiga watu ngeta. Ni mwizi ambaye anaibia watu wa Mungu. Ndio anaitwa mwizi. Endelea. Ukashirikiana na wazinzi. Ukashirikiana na wazinzi. Umekiachia kinywa chako kinene mabaya. Kama vile tumesikia wewe brother ukisema, eh? Na ulimi wako watunga hila. Na ulimi wako unatunga hila kudanganya watu. Ulikuja miaka 2000 na hata miaka 50 hujafikisha. Soma. Umekaa na kumsengenya ndugu yako. Ehe. Na mwana wa mama yako umemsingizia. Ehe. Ndivyo ulivyofanya. Sikiliza vile Mungu anawaambia watu kama hawa. Huyu Owori, Kanyare na wale wengine. Ndivyo ulivyofanya. Nami nikanyamaza. Nami Mungu nikanyamaza. Alafu ukadhani ya kuwa, eh, mimi ni kama wewe. Aya, angalia. Mungu alitulia wakati watu kama hawa wanapodhihaki jina lake. Mungu alinyamaza wakadhani Mungu ni mwasherati kama wao. Wakadhani Mungu ako na viosiki kama wao. Mungu anasema ndio mlifanya, nami nikanyamaza. Maliza andiko mtumishi. Walakini nitakukemea. Mungu anasema nitakukemea. Nitayapanga hayo mbele ya macho yako. Siku inakuja yote yanakuja kupangwa mbele ya macho yako. Angalia. Nimewaambia nitawaekea sahihi, wacha niwaekee kabla hatujaendelea na ujumbe mwingine mtumishi. Kweli. Maana ni vizuri kutimiza ahadi mapema. Wakati Yesu amezungumza akasema mtu asiwadanganye, hakukosea. Maana alijua watu watadanganyika katika dunia hii. Alijua watu watapoteza mwelekeo wao. Na badala ya kumtafuta Mungu wa mbinguni, watapotezwa na watadanganywa na kudanganyika. Huyu alijiita na anasema yeye peke yake. Iko moja. Wao unaenda mbio na tujaongea. Huyu Yesu alisema muangalie sana msidanganye. Na huyu jamaa mtumishi, naam, ni nabii. Nabii. Na maandiko, nikisoma maandiko. Nikisoma maandiko mtumishi, hey, maandiko yananieleza kitu kimoja. Sema. Nabii uheshimu nani? Mwenyezi Mungu. Ah! Roho ya manabii uheshimu nani? Nabii. Kwa hiyo kitu Yeremia alisema,
Ezekieli ataunga mkono, sawa? Kweli. Kitu Amosi alisema Isaya ataunga mkono, si ni kweli? Kweli. Lakini kuna kitu huyu Ezekieli alisema, huyu alikataa. Gani? Ezekieli 5:1. Sikia. Na anasema ni nabii. Hiyo kwanza inamweka nje. Yesu alisema mjichunge sana watoto wangu mnaokaa katika dunia hii. Ezekieli 5:1. Wewe manabii uwatii manabii, huyu alikataa mashauri ya Ezekieli. Soma 5:1 inasema, "Eh, nawe mwanadamu, kama wewe brother, wewe unatoka Usenge tunajua. Wewe mwanadamu, ujipatie upanga mkali, eh, kama wembe wa kinyozi." Kama wembe wa nani? Wa kinyozi. Alafu ujipatie, eh, ukaupitishe juu ya kichwa chako. Na wapi? Na ndevu zako. Ai, huyu alikataa hiyo. Alisema hiyo Ezekieli ilipotea. Ndevu anyoi. Huyu. Roho ya manabii, wote ni manabii. Huyu alikataa Ezekieli mtumishi. Kweli. Sasa Yesu alisema muangalie sana mtu asiwadanganye wakaaji wa Ikatoni. Maana wengi watakuja kwa jina langu. Na huyu amekuja kwa jina la Mungu akisema kwamba huwezi fika mbinguni bila yeye. Sikiliza bila na kufuru. Be confusion in the church. Eh, God is never irrelevant. Kwa hivyo he cannot send me, eh, and then you say no, me I will enter without him. Ala, did you understand that part? Yes. Now this is a very critical part. Exactly. Meaning you can never ever ignore the prophet of the Lord. Yaani God anatuambia mtumishi. Na mwalimu, huwezi fika mbinguni bila kupitia kwa nani? Kwake yeye. Yohana 14:1. Sikiliza. 14 inasema hivi. Vile watu wanavyokufuru Mungu. 14:1 inasema, na Mungu anapoangalia dunia hii anawahurumia watu wake. Ndio sababu anataka watu wasikubali kuchotwa na mafundisho ya uongo. Yesu anasema namna gani sawa mtumishi? Msifadhaike mioyoni mwenu. Eh? Mnamwamini Mungu. Alafu niamini na mimi. Kwa nini? Nyumbani mwa baba yangu mna makao mengi. Safi. Kama sivyo ningaliwaambia. Ehe. Maana naenda kuandalia mahali. Yesu anasema anaenda kutuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, eh, nitakuja tena, eh, niwakaribishe kwangu. Ili nilipo mimi, nanyi muepo. Yesu anatuambia mahali atakapokuwa ndipo tutakapokuwa. Yesu peke yake. Muhammad hawezi. Muhammad ukisoma Qur'ani 46:9 anasema yeye ajui vile atakavyofanywa na ajui hata vile Waislamu wafuasi wake watakavyofanya. Sasa unamfuata wa nini? Yesu anasema mahali nilipo nanyi muwe pale. Mimi utaingia mbinguni kwa kumwamini Yesu Kristo. Mstari wake wa 6 hapo inasema namna gani? Inasema eh, mstari wa 6 ndio. Yesu akamwambia, eh, mimi ndimi njia. Yesu anasema mimi ndimi njia na kweli na kweli na uzima. Ehe. Mtu haji kwa baba, mtu haji kwa baba ila kwa njia ya mimi. Lakini huyu akasema huwezi ingia bila yeye. Usikilize confusion in the church. Eh, God is never irrelevant. He cannot send me and then you say no, me I will enter without him. You understand that part? Yes. Now this is a very critical part. Meaning you can never ever ignore the prophet of the Lord. Yaani Yesu akasema, rudia kipengele hicho mtumishi. Inasema hivi. Mathayo 24 mstari wake ni wa 3. Soma tena. 24 Mathayo mstari wake ni wa 3. Mstari wake ni wa 3 andiko likasema, ehe, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni. Safi. Wanafunzi wake wakamwendea kwa faraga wakisema, ehe, tuambie mambo haya yatakuwa lini? Safi. Nayo ni nini dalili ya kuja kwako? Aha. Na ya mwisho wa dunia. Yesu akamwambia kitu gani? Yesu akawajibu akamwambia, ndio. Angalieni. Angalieni. Mtu asiwadanganye. Yesu anasema muangalie sana mtu asiwadanganye. Kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu. Wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo. Wengi Yesu alijua na ndio sababu akatoa onyo. Akasema uangalie sana mkaaji wa Ikatoni. Mtu asikudanganye. Wengi watakuja kwa jina langu na wakisema mimi ni Kristo. Nao watafanya nini? Watawadanganya wengi. Nao watawadanganya wengi. Angalia. Mstari wa 24 hapo hapo mtumishi. 24:24. Eh, andiko lasema hivi. Ehe. Maana ehe, watatokea makristo wa uongo. Yesu anasema, maana anarudia tena, maana watatokea makristo wa uongo
na manabii wa uongo, na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa, watatoa ishara kubwa na maajabu, na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Yesu alisema na alijua watu watadanganyika. Hao watu wote wamekuja kudanganyika na manabii wa uongo. Huyo anaitwa karate pastor, huyo anapiga na taekwondo unapona. Ukiwa na mapepo anapigana kama Bruce Lee, unapona huyo. Na ako na bodyguard, mtumishi bodyguard. Yesu alisema muangalie sana manabii hawa wa uongo, wasije wakawadanganya. Huyu ni nabii huyu. Angalia watu wote maskini wa Mungu, vile watu walivyodanganyika. Niliona hata lori inapita hapo, mnaambiwa wewe endeni mkasikie miujiza. Au utasikia ujumbe wa malaika watatu huko Afra Stadium, au utasikia. Watu wa Mungu wamedanganyika. Angalia watu, hakuna ujumbe wa malaika watatu, pepo ya nyoka. Angalia, angalia, angalia wewe, angalia, angalia, angalia waya. Oh, ai, angalia sasa huyu, huyu vipi? Mapepo ya mabwaga. Yani karate pasta. Huyo akiwa mtoto wangu, mtumishi. Huyu, eh? Unanisikiliza vizuri? Huyo akiwa mtoto wangu, huyo ibada inasimama saa hiyo. Hapo. Hapo hapo inasimama. Hata viboko akule. Karate pasta. Anapiga shetani mateke. Na watu wameamini. Sio, uliona lori ikipita hapa juzi mtumishi? Kweli. Atikuja usikize. Sijui kutoka wapi jamani. Afra Stadium itajaa. Sawa itajaa. Sijakataa mtumishi. Mimi sijakataa. Kujaa itajaa. Kujaa itajaa. Yenyewe itajaa. Kuliko wewe unaona watu wangapi wako hapa? Hapa ni wachache. Na hapa ni ujumbe wa kweli unaopeanwa. Kujaa itajaa. Afra Stadium itajaa. Lakini enda usikie, kama utasikia ujumbe wa malaika watatu, enda usikie. Au utasikia, utasikia God will bless you. God will look. God will do. God, God. Sasa hii God namna gani? Hiyo ndio utasikia huko siku tatu. Hawezi maliza wiki mbili. Hakuna. This is your year. Sisi, this is your year. Iende isha ukiwa masikini. Tena ikifika December unaambia this is your year. Hana mbegu. Watu wa Mungu mzinduke katika usingizi. Huko Afra Stadium sijamwambia muziende. Mtumishi, mwalimu. Ama tumesema waziende? Hapana. Hatujasema muziende. Lori ilipita hapa na tena ikapita. Mwendeni mkasikize. Lakini hautasikia ujumbe wa malaika watatu huko. Utaendesha gari? Mimi nikuulize swali. Mtumishi, mwalimu. Na hata wewe ambao unanisikiza huko hapa. Sisi sote tukibarikiwa tununue magari. Tutapaki wapi magari mtumishi? Hakuna. Mama, tutapaki wapi magari? Wote tununue magari. Wote tukue na supermarket, tutanunua wapi? Maana mimi na supermarket, wewe uko na yako. Nani atanunulia mwingine? Angalia. Ndio Yesu alijua akasema, "Mungu ana maskini mpaka mwisho. Wata kuwepo maskini." Mungu ni mwaminifu, anajua akikupatia milioni moja utamsahau. Anakupatia kwa kiwango, kiwango chako. Elfu kumi, ridhika na hiyo, umutukuze. Unapiga magoti, unamshukuru. Mina kushukuru Mungu, sijalala njaa. Mtoto wangu ameenda shule. Nimelipa nyumba, nina kushukuru kwa elfu kumi. Mungu. Lakini angalia, Yesu alisema, muangalie sana, usidanganyike. Watu wa Mungu wamedanganyika kiasi kikubwa. Watu wa Mungu wamepoteza mwelekeo, mtumishi. Kweli. Unapoangalia kama huyo mtumishi anapompiga shetani mateke, eh? Anasema anamfukuza shetani na mateke. Sikiliza huyu. Maana ndio hivyo hivyo. Watu wa Mungu lazima wazinduke katika usingizi. Mbegu za kupokea miujiza zinapokewa na binadamu wenye kiu cha pesa. Angalia huyu, huyu ni mtu wa kanisa. Huyu ni mtu wa kanisa. Ala? Kanisa hii, mtumishi. Niliona. Aki ni mtu wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe, amen. Nimemwona Yesu, nimeamka na yeye, nimelala na yeye, nimekula na yeye, nimetembea na yeye. Angalia. Ni mtu wa kanisa, yenyewe anasema nimeokoka Yesu ni Bwana.
Lakini sikiliza ujumbe. Ujumbe wa Bwana. Na wanaojifanya kuombea waumini wenye kiu cha kutaka kupokea miujiza. Hatari sana. Hakika mwanakondoo si nyama pekee, hata ngozi ina manufaa. Najua nimesikia sauti Mungu ameniambia wale wanatuma 3:10 saa hizi. Aya! 14 14 14 kitabu cha Yeremia mtumishi. 14 14 kitabu cha Yeremia. Huyu anaitwa Kanyari huyu. 14 14. Na usikilize vile Mungu anasema. Na ninataka niwaambie ukweli wa mambo mtumishi. Naam mwalimu. Hatujakuja kukejeli yeyote. Lakini tumekuja kuweka watu wapate kuelewa tuko wapi. Ni kitu gani kinachojiri katika dunia sasa? Soma mtumishi. Inasema hivi. Ehe. 14 14 Yeremia. Eh, ndipo Bwana akaniambia. Mungu akamwambia mtumishi wake Yeremia, hao manabii kama huyu, hao manabii wanatabiri uongo kwa jina langu mimi. Sawa? Mimi sikuwatuma. Mungu anakataa mchana, anasema mimi sijakatuma huyu. Wala sikuwaamuru, wala sijawaamuru, wala sikusema nao. Hata anasema sijasema nao. Wanawapeni unabii wa maono ya uongo, wanawapeni unabii wa maneno ya uongo na uaguzi, na uaguzi na neno la ubatili, na neno la ubatili na hadaa ya mioyo yao. Mungu anasema hajawatuma na hata hajaongea nao. Lakini yule anasema Mungu amenionyesha ukituma sadaka ya 3:10 utafanya nini? Mungu gani huyo? Mungu gani anasema tuma 3:10 ndio ubarikiwe? Hata wewe jiulize. Tumia kongosity. Hata wewe jiulize ni Mungu gani huyo? Acha ukituma 3:10 na nakuwekea M-Pesa line hapa. M-Pesa hii. Siku moja mtumishi, mwalimu, nilifuata hii namba hii. Eh. Hey, nikamwandikia ujumbe nikamwambia mtumishi wa Mungu vile unavyojiita. Mungu akiwa mbinguni anakutazama. Na Mungu usipotubu atakuchapa kiboko. Kabla hajatolewa kwa TV na KTN mtumishi. Nikamwandikia ujumbe huo, akakaa siku kama 3 hajareply. Aliporudisha akaandika message na hii namba hii. Akasema nimeonyeshwa nguo zako namba 001. Unaielewa vuta hiyo. Nimeonyeshwa ikiwa ndani ya nyungu na chura mbegu huko ndani. Tuma mbegu nikuombea sasa hii. Angalia. Kanyari huyu. Wewe unampa ukovu bure. Yanauza. So a seed of 3:10. M-Pesa number ndio hiyo. Sikiliza vile anasema. Majina yao itabadilika. Bwana atawainua. Bwana atawabariki. Bwana watu wanasema hapa mapasta niwezi. Si basi wacha hata nikuibie mara moja kama hivi basi wacha nikuibie leo. Watu wanasema kwamba mapasta niwezi. Si basi wacha hata nikuibie mara moja kama nikuiba basi wacha nikuibie leo. Yaani amekubali peupe ni mwizi. Wewe, wewe ni mwizi wewe. Huyu ni mwizi huyu. Ala. Ah. Mungu atuhurumie mtumishi. Kweli. Na kesho watu wanaenda tuko. Pasta niombe. Tagani. Soma mstari wa 16. Yeremia 14:16. Sikia. 16. Andika lasema. Ehe. Na watu hao. Watu hao. Waliopewa unabii na wao. Waliopewa unabii na hawa. Watatupwa nje. Mungu anasema watatupwa nje. Hawata ingia. Watafanya nini? Watatupwa nje. Hawatafanya nini? Hawata ingia. Ukitaka usalama wako na Mungu, mukubali Yesu Kristo na umtumikie kikamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe wapendwa. Amina. Tusalidiane. Bwana Yesu asifiwe. Najua ujumbe huu ni mchungu kwa watu. Lakini Mungu amekusudia watu wake mtumishi. Naam mwalimu. Wakapate kusikia ujumbe huu, wapate ukweli. Na wakapate kufanya uamuzi ambao ni uamuzi ulio bora. Jana tulikuwa tunaangalia wana wa Mungu walipochukuliwa mateka mpaka nchi ya Babeli. Walipoingia kule, mfalme akaagiza watoto hawa, watoto wa kifalme, Danieli, Mishaeli, Hanania na Azaria, wakachukuliwa watoto wangwana
watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Na mfalme akaagiza wapatiwe posho ya chakula cha mfalme na divai aliyokuwa kinywa. Lakini chakula kilipokuja mtumishi, vijana wa hawa watu wa Mungu, watu ambao wanamtumikia Mungu wa kweli, hawakuona chakula. Watu wa Mungu hawakuona chakula. Kuna wengine hata hapa sasa hivi wanaona chakula mtumishi. Naam. Lakini watu wa Mungu hawakuona chakula. Angalia huyu anashangaa, vipi huyu jamaa anakataa nyama tano? Watoto wa Mungu hawakuona chakula. Maana alijua Danieli alisema na mwangani Danieli 1 mstari wa 8. Danieli alijua na wakajua Mungu wa mbinguni, wanamtumikia Mungu wa mbinguni kikamilifu. Danieli akatamka maneno fulani akasema namna gani? Lakini Danieli, Danieli aliazimu moyoni mwake. Danieli aliazimu moyoni mwake. Yakuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme. Danieli alijua Mungu alikataza, na ndio akasema hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokuwa anakunywa. Alikataa. Ndio sababu mtumishi akatufundisha jana mtumishi. Naam. Kwamba ulaji wa nguruwe Mungu alikataa. Nguruwe ni mnyama mchafu. Hiyo ni kifagio cha Mungu. Ni kifagio cha Mungu. Nisomea Wakorintho wa kwanza 10:23. Ni kifagio cha Mungu. Nguruwe si nyama ya kuliwa. Mungu alikataa. Unajua Mungu akikataa kitu usibishane na Mungu. Acha Mungu aitwe Mungu. Vile amepanga ikaa hivyo. Vile Mungu amepanga inakaa hivyo mtumishi. Kweli. Ye Wakorintho wa kwanza 10:23 inasema namna gani? 10:23 andiko linasema, hey. 23, vitu vyote ni halali, bali si vitu vyote vifaavyo. Endelea. Vitu vyote ni halali. Yenye hata nguruwe ni halali kuishi, maana Mungu ndiye alimuumba. Lakini bali si vitu vyote vijengavyo. Nguruwe aweze akakujenga mwili, anakuletea magonjwa. Ndio sababu unasikia mtu amepatikana na homa ya nguruwe. Wewe ni nguruwe upatikana na homa yake? Inapaswa upata homa ya binadamu utumishi. Kweli. Sema nguruwe, basi nguruwe. Kweli. Ama mtu amepatikana na homa ya kuku, wewe si kuku. Ala? Wewe ni binadamu. Wewe ni binadamu bwana. Mungu anasema ni halali kuishi. Amemuumba kwa kazi fulani. Huyu ni kifagio ya kanjo huyu. Huyu ni kifagio. Mahali nguruwe anapita anaweka mapua yake mtumishi. Naam. Uwezi ukakubali kiatu yako ingia hapo, uwezi ukakubali. Kweli. Lakini jioni mnakutana wapi? Kwa meza. Kwa meza. Nguruwe na ugali. Mungu anasema usile. Maana hata kujenga mwili Mungu alikataa. Nguruwe ni mnyama najis. Tulisoma jana kitabu cha Walawi 14:11 mstari wa 7. Nguruwe ni mnyama najis. Nguruwe, ngamia, sungura, hiyo yote. Mungu alikataa na akasema watu wake wasile. Maana ni wanyama wanaowaletea wagonjwa. Na ndio sababu tukaambiwa siku moja mtumishi, unapokula nguruwe sana unaweza ukapatwa na minyoo fulani ambayo inakaa ndani ya nguruwe, inaitwa pig tapeworm. Futi 9 pig, yani ni minyoo ya nguruwe. Ukile inakaa ndani yako na huwa ikae kwa tumbo, inapanda paka kwa ubongo mtumishi. Kwa ubongo inakaanga huko ndio inalala. Wala anakula nguruwe. Woi. Minyoo inakaa huko. Na ndio sababu unaona mtu anaweza tembea saa zingine mtumishi, ukaona anajikuna na ana chawa. Na ana kunguni anajikuna kuda hii. Ni nini? Na ameoka hata na deto. Mjomba anatoka kwa ubongo anateremka. Anakaanga kwa ubongo. Pig tapeworm. Mungu hajakusudia watu wake wakule nguruwe. Si usome 11:7. Walau. Hivi lakini kweli tujiulize mtumishi. Mungu anaweza sema kitu tena ajikoroge mwenyewe? Hawezi. Asema usikule nguruwe na asema hapana, unaweza kula tena kidogo. Ala. Huyo si Mungu. Si Mungu. Huyo si Mungu huyo. Labda Yehova unyonyi, lakini si Mungu wa mbinguni. Soma mtumishi. 11:7 mambo ya Walawi inasema, hii ni kifagio ya Mungu hii. Soma. Na nguruwe. Kwa sababu yeye anazo kwato. Huyu kwa sababu yeye anazo kwato. Ni mwenye miguu, hey. Iliyopasuka kati, lakini hacheui. Lakini nguruwe hacheui. Yeye ni najisi kwenu. Ati? Yeye ni najisi kwenu. Kwa hivyo msile nyama yao. Mungu anasema msile nyama yao wala msiguse mizoga yao. Hata mizoga wao usiguse,
hao ni najisi kwenu. Mungu amesema ni najisi kwenu. Wengine ataniuliza mtumishi, na sisi tunafuganga. Mungu amesema usiguse. Usipingane na Mungu. Nguruwe. Mungu alisema usikule. Lakini wanadamu kwa sababu ya ukaidi wao, ya mioyo yao, wanaambia alichotakasa Mungu kula bila mabishano bishano. Mungu hajatakasa huyu mnyama. Hii ni kifagio. Kama vile wewe uwezi ukachukua kifagio ambacho ulifagia nacho kwa choo, ukuje tena ukatakatie mboga na nyanya kwa hicho kitungu upikie watoto wakule, kama vile uwezi. Ndio hii ni kifagio ya Mungu. Danieli hakuona chakula, maana alijua huyu ni mnyama najis. Akasema hawezi akajitia unajis kwa chakula cha mfalme mtumishi. Na ndio tukafika Nebukadnezar alipoonyeshwa ndoto, na akasahau ndoto yake. Akaita waganga wa siri wa Kaldayo wamwambie ndoto yake ambayo aliota. Lakini waganga hawa wakamwambia mfalme, sikia mfalme, wewe fanya hivi mfalme, tuambie tu ile ndoto alafu sisi tutakwambia tafsiri yake. Akamwambia sikizeni, umekuwa mkikula pesa zangu sana. Hiyo ni Danieli 2 mstari wa 8. Mumekuwa mkila pesa zangu sana. Msiponiambia kile niliota na tafsiri yake, hawa wakashikwa na wasiwasi. Amri ikakuwa kubwa, ikafikia watumishi wa Mungu Danieli. Ilipofika kwa watumishi wa Mungu Danieli na Anania na Azaria na Mishaeli, wakapiga magoti wakaomba, wakamulilia Mungu wa mbinguni, kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kubwa. Wakamulilia Mungu wa mbinguni. Mungu akasikia maombi yao. Mungu akawajibu. Ndio Danieli alipoingia kwa mfalme, alimwambia kitu gani? Danieli 2 mstari wa 27. Alikiwa mtumishi soma. Inasema Danieli alipoingia kwa mfalme alisema, Danieli akajibu mbele ya mfalme. Akasema nini? Ile siri aliyoiuliza mfalme. Wenye hekima hawawezi kumfunulia mfalme. Wala wachawi. Safi. Wala waganga. Wala wanajimu. Hawawezi kukufunulia hiyo siri. Maana huo ni uchawi. Na unajua kuna uchawi unakula dunia hata sahibu tumishi. Watu wengi wameliwa na uchawi mwingi. Unapata mtu, acha niachane na hiyo mtumishi. Danieli akasema, barikiwa. Inasema uchawi. Sport pesa ni uchawi mkubwa sana. Sport pesa. Aya 15:11 kitabu cha Mathayo. Sport pesa ni uchawi ambao umemaliza dunia. Sport pesa. 15:13-11. Na ndio sababu utaona mtu amelala akiwa na shilingi 50 peke yake mfukoni mtumishi. Lakini kesho anataka amuke akiwa milionea. Soma 13:11 Mathayo inasema, mali iliyopatikana kwa haraka. Mungu anasema mali iliyopatikana kwa haraka itapunguka. Aha. Bali yeye achumaye kidogo kidogo. Yeye achumaye kidogo kidogo atazidishiwa. Mungu wa mbinguni anasema, na ukiwa hapa usikilize vizuri. Mali iliyopatikana kwa haraka itapotea. Itapotea hiyo. Wewe umelala ukiwa na 50. Unataka kesho amuke ukiwa milionea. Ukiwa na jackpot ya milioni 200. Ukiwa naye. Mungu anasema itapotea. Jamaa mmoja akashinda jackpot mtumishi. Wacha nimuite Wafula, anatoka kule Kakamega. Naam. Wacha nimuite Wafula. Hii ilikuwa kwa TV kila mtu aliona. Sitataja jina lake mtumishi. Nimembandika Wafula. Nikiwa. Akashinda milioni 200. Wafula akaona ile pesa amekuwa nayo, hii ndio dunia nimefika sasa dunia. Akaama akakamega akakuja Nairobi. Mahali analipa nyumba 10,000 kwa usiku mmoja. Pesa ziko ndio shida gani? Pesa vingi. Pesa ziko. 10,000 kwa usiku. Akaona hii toshi, akaenda Mombasa. Baada analipa 20,000. Akaona hii itoshi na paa ni kule vizuri. Akaenda paka Uingereza. Akaenda kukaa huko. Kama kahaba na nini na nini. Pesa iko vingi. Saa hii Wafula anatafuta mahali wanatoa mizigo ya magunia ya mahindi ama makaa, apata 50 akakule. Imekwisha. Okay, muulize Wafula. Ai! Jackpot ilienda wapi? Anakwambia bwana, achana Mungu bwana, hakuna Mungu hapo. Mungu hayuko hapo. 18
kumi kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Mungu yuko hapo. Uchawi ambao unakula dunia, sport pesa ni uchawi. Kamari, Bashiri mechi. 18:10 kitabu cha Kumbukumbu la Torati mtu. 18:10 andiko nasema, asionekane kwako. Mungu anasema asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake wapi kati ya moto wala asionekane mtu atazamaye bao wala mtu atazamaye nyakati mbaya ndio wala mwenye kubashiri. Mungu anasema asionekane kwako mtu mwenye kubashiri. Unaambiwa bashiri mechi Manchester na Arsenal, gani itapiga ingine? Wewe umeamuka ukiwa na 20 unataka uamuke ukiwa na milioni moja. Ndio sababu unaona. Ndio sababu unaona wakati zinacheza hii mpira mtumishi. Naam. Watu unasikia wameondia mejinyonga kwa sababu gani? Arsenal imepigwa mabao 5-0. Amejinyonga Kayole. Nangu kwa huko hapa Kayole amejinyonga. Kwa sababu gani? Uchawi. Anasema tumeshindwa, tumepigwa. Niliona mwingine hapa na kuru mtumishi mimi natembea hivi. Anasema bwana wewe ujui bwana. Ile pesa tumenunua huyo jamaa. Huyu tumemnunua pesa mingi. Na hapa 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 Nakuru. Sasa alitoa pesa ngapi kununua huyo jamaa? Ati leo tumewachezea game moja kali sana. Na alikuwa hapa anasikiza na radio, ameweka wewe hiyo juu. Anasikia mpira amekuta. Anasikia kitangaza anasema tumewapiga bao. Wapi? Uchawi. Daniela akamwambia mfano msikiza. Yuko Mungu mbinguni ambaye anafanya nini? Ambaye anafunua siri. Sasa mtumishi. Naam mwalimu. Tuingie kwenye ndoto. Mstari wa 31 inasema namna gani? Danieli 2:31. 31. Andiko linasema. Mwenye saa niambie ni saa ngapi sikitu kwa sababu. Soma mtumishi. Andiko linasema. Saa 2:08. Ah barikiwa. Soma. 31 inasema. Wewe. Wewe. Mfalme. Wewe mfalme. Uliona. Ndiyo. Natazama. Sanamu kubwa sana. Sanamu hii ndio iliyokuwa kubwa sana na mwangaza wake mwingi sana ilisimama mbele yako safi na umbo lake lilikuwa lenye kutisha. Barikiwa. Soma. Na sanamu hii kichwa chake Nebukadnezar anaambiwa na Danieli kichwa chake kilikuwa ni cha dhahabu safi. Alafu kifua chake na mikono yake ni ya fedha. Alafu tumbo lake na viuno vyake ndio ni vya shaba. Kisha miguu yake ni ya chuma na nyayo za miguu yake nusu ya chuma na nusu ya udongo. Danieli na wenzake wamemwambia mfalme ndoto aliyoota. Nakumbuka masharti yalikuwa mawili, mniambie ndoto na tafsiri yake. Sasa kibarua kimebaki kimoja. Tafsiri ya hii ndoto ni gani? Mstari wa 36 soma mtumishi. 36. Na hii ndio ile ndoto. Hii ndio ile ndoto. Nasi tutaihubiri tafsiri yake mbele ya mfalme. Soma. Wewe. Yeye mfalme. Ndio. Mfalme wa wafalme. Na Mungu wa mbinguni. Ndio. Amekupa ufalme. Na uwezo. Na nguvu. Safi. Na utukufu. Ndio. Na kila mahali wakaapo wanadamu. Wanyama wa kondeni. Ndio. Na ndege wa angani. Amewatia mkononi mwako. Naye amekumilikisha juu ya hao wote. Kwa hivyo. Wewe. Wewe. Kichwa kile cha dhahabu. Mfalme Nebukadnezar akaambia wewe mfalme ni kichwa kile cha dhahabu. Mfalme alipoambia yeye ni kichwa cha dhahabu. Kwani kichwa cha dhahabu? Mfalme huyu alikuwa anatawala utawala gani? Danieli 1:1. Rudia pale. 1:1 inasema alikuwa anatawala ufalme gani? Soma mtumishi. Katika mwaka wa 3 wa kumiliki kwake yeye hakimu. Mfalme wa Yuda. Ndio. Nebukadnezar mfalme wa Babeli. Nebukadnezar mfalme wa Babeli. Kwa hivyo kichwa hiki cha dhahabu kilisimamia ufalme ama utawala wa Babiloni, ufalme wa Kibabeli ambao uliongozwa na mfalme Nebukadnezar. Endelea mtumishi. 39 inasema. Ndio. Na baada ya zamani zako, baada ya ufalme huu, baada ya zamani zako, utainuka ufalme mwingine. Utainuka ufalme mwingine mdogo kuliko wewe. Ufalme mwingine mdogo kuliko wewe. Ufalme wa Wamedi na Wajemi, Medes na Persians ama Medo Persia. Kwa lugha ya sasa watu wengi utafsiri haraka wanasema ni Iraq na Iran. Haiwezekani ikakuwa ni Iraq na Iran kwa sababu Iraq ya sasa ndio Babeli mtumishi. Kwa hivyo haiwezekani ikawa kwamba hii ni Iraq na hii ni Iran. Hapana, ni Wamedi na Wajemi. Yaani Iran ya sasa
na Wakurudi ndio utawala huu ambao liko hapa. Na ni kwa nini Mungu mwenyewe aliinua ufalme huu wa Wamedi na Wajemi kutoa ufalme wa Babeli? Ni kwa sababu moja. 51 Yeremia mstari wake ni wa 11. Kimbia maeneo haya mtumishi. 51:11. Mungu mwenyewe ndiye aliyeinua falme za Wamedi na Wajemi ikaondoa ufalme huu wa Babeli. Soma 51:11. Ndio Yeremia inasema, inueni hiyo mishale, zishikeni ngao kwa nguvu. Kwa nini? Bwana ameziamsha roho za wafalme wa Wamedi. Ehe. Kwa sababu shauri lake ni juu ya Babeli. Shauri la Mungu ni juu ya Babeli auangamize. Kwa nini? Maana ni kisasi cha Bwana. Maana ni kisasi cha Bwana, kisasi cha hekalu lake. Ni kisasi cha hekalu lake. Aya, kwa sababu gani? Nebukadneza alipoingia Yerusalemu, alipouzuru mji ule, alichukua paka vyombo vya hekalu la Bwana. Kwa hiyo Mungu ndiye aliinua ufalme huu wa Wamedi na Wajemi kwa ajili ya ufalme wa Babeli. Kwa sababu gani? Ni kisasi cha Bwana. Na hiyo inatupatia hata lesson jioni ya leo. Usilipize kisasi, kisasi si chako. Wacha Mungu mwenyewe akulipizie. Hebu nisomee 12:19 kitabu cha Warumi. 12:19. Kisasi si chako. Kisasi ni cha Bwana. 12:19. Ndio. Kitabu ni cha Warumi. Ehe. Inasema, ndio. Wapenzi, msijilipize kisasi. Na usikilize vizuri mkaaji wa Egerton ambao uko hapa. Mungu anasema usijilipizie kisasi. Kwa nini? Bali ipisheni ghadhabu ya Mungu. Ipisheni ghadhabu ya Mungu. Maana imeandikwa kisasi ni juu yangu mimi. Endelea. Mimi nitalipa. Soma. Anena Bwana. Soma. Lakini adui yako akiwa na njaa. Mungu anakuambia jioni ya leo, wewe usilipize kisasi. Lakini adui yako akiwa na njaa fanya nini? Mlishe. Sio tumpige, mpatie chakula aswa. Akiwa na kiu. Akiwa na kiu ya maji. Mnyweshe. Patie maji. Maana ufanyapo hivyo, kila unapofanya hivyo, unampalia makaa ya moto kichwani pake. Mungu anasema kisasi ni juu yake. Wacha Mungu mwenyewe akulipizie kisasi. Sio wewe mkulipiza kisasi. Maana kisasi ni juu ya Bwana. Kwa hiyo ufalme wa pili ukainuka, ufalme wa Wamedi na Wajemi. Baada ya ufalme wa Wamedi na Wajemi, Danieli akamwambia Nebukadneza, akainuka ufalme wa tatu, ufalme wa shaba, ufalme wa Wayunani, wa Griki walioinuka. Na ufalme wa nne ukainuka ufalme wa chuma. Mtumishi wa Mungu, naam, kitu gani tunachofundisha katika? Nimepita juu sana. Barikiwa. Ufalme huu ndoto ambayo Nebukadneza alionyeshwa na Mungu, historia ya dunia kutoka mahali alipokuwa mtumishi mpaka wakati Kristo atakaporudi. Mungu wa mbinguni akamfunulia mfalme Nebukadneza apate kujua kwamba yeye hataishi milele. Yuko Mungu wa mbinguni ambaye anaishi milele, na akamuonyesha dunia, historia ya dunia vile ilivyo. Na ndio sababu Mungu anataka watu wake wapate kuelewa tuko wapi, tumetoka wapi na tunaelekea wapi. Watu wa dunia saa hii, maana watu wa dunia saa hii wanajipanga. Hebu nisomee Yoeli 3:14. Watu wa dunia wanajipanga, wanajaribu kuunganisha dunia, kitu ambacho dunia Mungu alisema kitaeleweka, akitaifanyika. Dunia ya sasa iko katika state kama hii. Soma mtumishi. 3:14. Yoeli. Makutano makubwa. Makutano makubwa. Wako wapi? Wamo katika bonde. La kukata maneno. Makutano makubwa. Maandiko yanasema wako katika bonde la kukata maneno. Makutano wanajipanga kwa sababu gani? Kimbia kitabu cha Zaburi 2:1. Makutano makubwa. Unaposikia mikutano inakaa, UN inakaa, sijui kitu gani kinaifanya. Wote wanajipanga kwa sababu ya jambo moja. Zaburi 2 mstari wake ni wa kwanza mtumishi. Zaburi 2 mstari wa kwanza. Ndio. Mbona mataifa wanafanya ghasia? Mungu anauliza mataifa, mbona wanafanya ghasia? Na makabila wanatafakari ubatili? Soma. Wafalme wa dunia wanajipanga. Wafalme wa dunia wanajipanga, na wakuu wanafanya shauri pamoja. Na wakuu wanafanya shauri pamoja, ndio juu ya Bwana. Kwa hiyo si juu ya kitu kingine, wanajipanga kwa sababu ya Bwana na juu ya Masihi wake. Soma.
na tuvipasue vifungo vyao na kuzitupia mbali nasi kamba zao. Yeye aketie mbinguni anacheka. Ndio. Bwana anawafanyia dhihaka. Kwa sababu watu wa Mungu hawataki kusoma maandiko. Maandiko anasema wanajipanga kwa sababu ya Bwana na kwa sababu ya masihi wake. Kitu kimoja ambacho unapaswa kufahamu katika ndoto ya Nebukadnezar, inapokuonyesha kicho kilikuwa cha dhahabu, uchumi wa dunia ulikuwa sawa. Ufalme wa Nebukadnezar ulipotoka, ufalme wa Babeli, paka hiyo ufalme wa Medo Persia, uchumi wa dunia ukaanza kuzorota mtumishi. Kweli. Paka hiyo ufalme wa Yunani Greek, uchumi wa dunia ukazidi kuzorota. Kweli. Paka hiyo ufalme wa Roma wa chuma, uchumi wa dunia ukazidi kuzorota. Mpaka saa hii uchumi wa dunia umezorota. Na mtu asikudanganye, hakuna siku uchumi wa Kenya utakuwa kama vile ulivyokuwa last year. Hakuna hiyo, usidanganye. Hakuna. Usidanganye, angalia. Kitambo nikikuwa kwa mtumishi. Naam. Nilikuwa tunaambia kwamba kila mwanadamu Mkenya yote anapozaliwa ana deni la Kenya, sijui la wapi. Hata sasa tuna deni. Ako na deni la 70,000. Ikapanda 90,000. Sasa ni 1000 ngapi? 1240. Yaani wewe uko hapo unaniangalia, unasikiza ujumbe huu. Na kuna mtoto ako nyumbani amezaliwa leo, anadaiwa 1240, utatoa wapi? Mose, utatoa wapi brother? Mama, utatoa wapi 1240, utatoa wapi? Usemeje, utatoa wapi? Angalia, uchumi wa dunia unazorota. Hii ni star. Sio kasina aliandika hiyo mtumishi. Kweli. Hata hao wanajua. Watu wanajua. Angalia deni la wa China sasa hivi. Kenya's total debt now at 11.9 trillion. Woi. Na tunasema tuko sawa. Mungu akasema ndoto hiyo ni hakika na tafsiri yake ni thabiti. Usisubiri tafsiri nyingine. Uchumi wa dunia kabla Yesu hajarejesha ufalme wake mtumishi, uchumi wa dunia utakuwa umezorota kiasi cha mchanga wa ardhi. Huyo kijana, hii ni noti amebeba hizi. Huyo labda anaenda kununua nyanya, anaenda kununua mkate. Hizi ni noti. Kitambo ulikuwa unaingia na 1000 kwa supermarket, unafanya shopping nzuri nono. Sasa ingia na 1000 supermarket, unatoka na vitu unajiuliza, elfu imeisha? Eh, imeisha hivyo. Imeisha, imekufa. Sahi 100 ni kama shilingi 10 mtumishi. Kweli. Sahi uchumi wa dunia unazidi kuzorota. Danieli 2:44 inasema namna gani? Wewe hauko na ugonjwa wote, shukuru Mungu. Mungu amekuamsha salama, uko salama, shukuru Mungu. 2:44. Wewe hujasikia njaa, kuna watu wanaumia njaa mpaka mifugo yao inakufa. Wewe unasikia vita. Unasikia tu kulipiganwa. Wewe unasikia vita. Unasikia vita. At post election violence ili fanyika tu, hiyo si vita. Kuna watu, nilikuwa na rafiki yangu mmoja mtumishi. Anatoka maeneo ya Kongo. Aliniambia Kongo walizoea mlio wa bunduki mpaka hata ikilipukia hapo pa, yeye anaendelea na shughuli zake. Wacha sasa hii lipulio hapo risasi pa, nitabaki hapa na microphone, hakuna mtu hapa. Watu wameenda. Utasikia vita, kuna sehemu kuna vita. Wewe unasikia vita, piga magoti mshukuru Mungu. Mambo ambayo yanafanyika katika dunia. Danieli 2:44 na 45 inasema namna gani mtumishi? Na katika siku za wafalme hao, Mungu wa mbinguni ndio atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele. Wala watu wengine ndio hawataachiza enzi yake. Soma. Bali utavunja falme hizi zote vipande vipande ndio na kuziharibu. Nao utasimama milele na milele ndio. Na kama vile ulivyoona ndio ya kuwa jiwe lilichongwa mlimani bila kazi ya mikono, sawa, na ya kuwa lilivunja vunja kile chuma na ile shaba ndio na ule udongo na ile fedha na ile dhahabu ndio, basi Mungu aliye mkuu, Mungu aliye mkuu amemjulisha mfalme, Mungu aliye mkuu amemjulisha mfalme mambo yatakayokuwa baadaye ndio, na ndoto hii na ndoto hii ni ya hakika. Mungu anasema ndoto hii ni ya hakika.
Na tafsiri yake. Na tafsiri yake. Ni dhabiti. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mungu amekwisha sema ndoto hii ni hakika na tafsiri yake ni dhabiti. Naomba tukaribie karibu ili tufanye maombi tunapoelekea makwetu. Mungu atusaidie ili tuweze kukutana siku ya kesho pia kwa ujumbe moto moto. Hii ilikuwa kionjo mtumishi. Naam. Tunaingia ujumbe moto moto. Songeni karibu ili tuweze kumaliza kwa maombi ndugu zangu na dada zangu. Ni vizuri tunaposikia ujumbe wa Yesu Kristo anapozungumza nasi tukapate kufanya uamuzi ulio bora. Maana siku ya Bwana inakaribia haraka sana. Yesu anakuja kumaliza dunia hii. Na yeyote ambaye atapatikana hajajitoa kwa Yesu Kristo, yeyote atakayepatikana ako nje ya utawala wa Mungu, huyo mtu atakuwa ni wa kupotea. Kwa nini ukubali kupotea wakati Mungu ametupatia neema kubwa namna hii? Kwa nini ukubali kupotea wakati Mungu ametupatia maandiko yake matakatifu? Kwa nini ukubali kupotea wakati Mungu ametupatia maonyo haya ya siku hizi za mwisho? Mungu anataka tuweze kujiweka imara, maana siku ya Bwana inakaribia. Mwisho wa dunia hii unafanya haraka. Dunia inakuja kuangamizwa wapendwa. Dunia inakuja kuangamizwa. Watu wa wakubwa kwa wadogo. Watu walisikia ujumbe wanalinganisha na kizazi cha Nuhu. Yesu anazungumza anasema kama ilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo itakavyokuwa siku za mwana Adam. Nuhu alihubiri, akahubiri, akaita watu waingie katika safina. Lakini watu walimfanyia Nuhu dhihaka. Wakasema angalia Nuhu, huyu ni mganga. Mganga anafanya ng'ombe wanaingia kwa safina. Anafanya inaitwa ile kobe, anaingia kwa safina. Chameleon wanaingia kwa Nuhu. Burukenge wanaingia kwa Nuhu. Huyu ni mganga. Wakamdhihaki Nuhu. Kama vile ujumbe huu mtumishi uko katika maeneo haya. Kuna wengi wanasikia ujumbe huu, wanasema hapana, wale watu wanakuja kupiga kelele, wanatupigia kelele, wanatuingilia, wanatusema. Mungu anataka upate kusikia ujumbe wake na upate kujitoa. Nisomea andiko la mwisho, Yohana 15 mstari wa 22. Mungu apendwa angependa watoto wake wajiweke tayari ili anaporejesha ufalme wake kila mtu akuwa amejiweka tayari kwa ajili ya kumpokea anaporejesha ufalme wake. Yohana 15 mstari wake ni 22. Nasema namna gani? 15:22 andiko linasema ndio kama nisingalikuja na kusema. Yesu anasema kama angelikuja na kusema nao. Na Yesu ametutuma katika maeneo ya Ikaton. Kama tungekuja na kusema nanyi, wasingalikuwa na dhambi. Hamungekuwa na dhambi. Na ni kweli hamungekuwa na dhambi. Hakuna kama tungekuja kusema tubaki huko. Hamungekuwa na dhambi. Lakini sasa Yesu anasema lakini sasa hawana udhuru kwa dhambi. Hakuna yao. Akona udhuru kwa dhambi yake sahi hakuna. Umesikia ujumbe wa kweli. Umesikia ujumbe ambao unaokoa. Usifanye moyo wako kuwa mgumu. Usije kuwa na excuse siku ya mwisho. Wakati Yesu atakapoita na majina, itika na useme Bwana niko hapa, tayari kunipokea. Tunaomba. Baba na mtakatifu unayetupenda katika jina la Yesu Kristo, tuna wingi wa shukrani kwa sababu ya wema wako. Maana umekuwa pamoja nasi tangu tulipoanza mchana. Na Kristo umeanza kutembea nasi katika ujumbe wako wa kipekee. Imefika masaa mengine tunapoachana tukielekea sehemu ambazo tumetoka. Tunakuomba Bwana jioni ya leo tufunganishe pamoja kwa upendo wako. Ili Bwana mambo yote tumepata kusikia katika viwanja hivi yapate nafasi katika mioyo yetu. Ili Bwana Kristo atakaporejesha ufalme wako, asije hata mmoja akapotea akisema hakusikia ujumbe huu. Jina lako litukuzwe, maana tuna imani umeanza kuzungumza na watoto wako wakubwa kwa wadogo, masikini kwa matajiri, walioko hapa na walioko manyumbani. Bwana wameanza kusikia sauti yako. Tunakuomba Bwana zidi kutumiminia roho yako mtakatifu, zidi kuzungumza pamoja nasi, zidi kutuandaa sote kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Mapenzi yako yakitimizwe jioni ya leo. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen.